Karibu sana katika channel ya Richstar. Katika video hii nitakufundisha jinsi gani unavyoweza ukaweka blur katika background. Ninaposema blur namaanisha ukungu kama unaoona katika hii picha. Kwa wale ambao ni photographer, ni rahisi sana kuweka hivi kwa kutumia lenzi ambayo ina f-stop kubwa kuanzia 1.8 mpaka 2.8. Lakini kuna wale ambao wamepiga picha kwa kutumia smartphone ama kamera ambayo haina f-stop kubwa, ama alisahau kuweka settings ambazo zitafanya picha yake iweze kuwa na blur katika background, basi video hii inakuhusu sana, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kinafanya picha yako ionekane nzuri zaidi, kwa sababu focus inakuwa katika subject, yani mtu wako, na background inakuwa na ukungu ambao inatengeneza muonekano mzuri sana katika picha yako. Bila kupoteza muda, tuingia kwenye Adobe Photoshop na tuweze kujifunza zaidi. Hapa tupo ndani ya Adobe Photoshop, na zoezi la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunatenganisha muonekano wa nyuma, yani background, pamoja na mtu wetu, yani subject ya huyu kijana ambaye amevaa viatu vyenye matairi. Kufanya hivyo, cha kwanza lazima tu copy hii picha. Tunaweza kufanya copy kwenye Photoshop kwa kubonyeza Ctrl+J. Baada ya kufanya hivyo, tuna picha yetu hii ambayo imeandikwa layer 1 ambayo ni copy ya picha yetu original. Baada ya hapo, kinachofuata ni kufanya selection ya huyu mtu. Unaweza ukafanya selection kwa kutumia button hii ambayo imeandikwa quick selection tool, lakini kwa kutumia Adobe Photoshop CC 2020 kwenda mbele, kuna robot ambayo linalotusaidia sisi kufanya selection. Na unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye sehemu iliyoandikwa quick action na bonyeza sehemu iliyoandikwa select subject. Kama wewe huioni, kuna mambo mawili: aidha unatumia Adobe Photoshop ya zamani ambayo ni matoleo kuanzia 2019 kurudi nyuma, ama hujaenda kwenye sehemu iliyoandikwa window na hujatia tiki sehemu iliyoandikwa properties. Kwa hiyo angalia ni swala lipi ambapo kwako halijatimia. Kwa mimi nita select picha kisha nitaenda sehemu iliyoandikwa select subject. Baada ya kufanya hivyo, nitaweza kuona Photoshop imeweza kufanya selection ya mtu wangu, lakini haiko sawa kwa baadhi ya maeneo. Kwa nitakachokifanya, nita zoom in. Nikisha zoom, nitajaribu kurefine hizi sehemu. Na kama kawaida, siku zote nawaambia watu kwamba kwa sababu nafanya tutorial, sitazama ndani sana wala sitatumia muda mrefu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kama utatumia muda mrefu kufanya selection, na uhakika utapata matokeo mazuri. Lakini kwa sababu mimi ni nafanya kwa sababu tu ya tutorial, sio issue ambayo ni serious, basi nitafanya tu juu chini ili uweze kuelewa tu kwamba kitu gani kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo sitapay attention sehemu ambazo selection haijakaa vizuri, ndicho ninachomaanisha. Lakini kama wewe unafanya project ambayo ni serious, basi nakushauri tumia muda wako kadri unavyoweza kutengeneza selection ambayo inaeleweka. Kwa maana mimi nafanya tu kwa sababu ni ya tutorial, so nita select kama hivi. Baada ya kujiridhisha na selection, nitakachokifanya nitaenda kwenye sehemu iliyoandikwa select and mask. Baada hapo nitaweza kuangalia selection yangu, nitaona iko fresh. Kama rangi hii nyekundu hiyo, ni maana yake unatakiwa uhakikishe hapa umeselect hii rangi overlay. Kwa nitakachokifanya, nitaenda kwenye sehemu ya smooth, kisha nita smooth kidogo kama hivi, na sehemu ya contrast nita push kama hivi. Kwa baada hapo nitaona iko fresh, nitashusha chini, kisha nitaenda kwenye selection, nitasema layer mask, kisha niteka okay. Sasa hapa nimetenganisha background pamoja na subject. Kwa nitakachokifanya, nitaselect tena hii picha, nitabonyeza Ctrl+J kuicopy. Maana yake nini? Tuna picha yetu, huyu nitamzima, maana yake tunao hivi. Sasa huyu nitakachofanya, nita delete. Kwa maana yake tuna picha hii ambayo ni mtu, na kisha tuna huyu hapa. Sasa tunachokuja kukifanya kingine ni kuadd kitu kinachoitwa blur. Na hatutotumia Gaussian blur kama wengi wanavyofahamu. Baada yake tutatumia tilt and shift. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ili tuweze kuedit kitu kwa usafi zaidi, tunabidi tuibadilishe hii layer kwa kuenda kwenye right click, kisha utasema convert to smart object. Smart object maana yake ni kwamba layer ikiwa smart object, changes zinakuwa za muda mfupi, maana yake unaweza ukaenda mbele na kurudi nyuma pasipo layer kuharibika. Ndio maana ya smart object. Baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye filter, blur, gallery, kisha utaenda tilt shift kama hivyo unavyoweza kuona. Kabla sijafanya chochote, napenda kujaza blur ili niweze kuona kwa undani effect yangu inapata kuleta mabadiliko katika picha kwa kiasi gani. Unaweka kwanza hivyo.
Sasa sitazungumza sana tilt and shift ni nini kwa sababu tayari na course ambayo imekava vitu kwa undani, lakini kwa faida ya wewe ambaye mtu unaangalia tutorial yako kwa mara ya kwanza, unachotakiwa kujua ni kwamba iko hivi. Hapa unaongeza intensity kiasi gani effect ama blur ichukue nafasi. Lakini ukija huku hii mistari inamaanisha nini? Kwamba tambua kiufupi ni kwamba eneo hili ambalo ni mstari wa juu na chini ni sehemu ambapo blur haitachukua nafasi. Lakini kuanzia hapa mpaka hapa ni sehemu ambako blur inaanza kutokea taratibu taratibu kwa jinsi blur inavyofanya kazi. Na huku nako kwenda juu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kama unataka iwe sharp maana yake una push hivi. Kama unataka iwe smooth maana yake unaipush kwenda chini. Sasa sisi tunataka blur ianzie maeneo ya hapa, maeneo ya huu mstari mweupe kwa sababu ndiko ambako object za kuanzia hapo kurudi nyuma ziko mbali. Na hivyo ndivyo kamera zinavyofanya kazi. Kwa nitachukua hii point nitaishusha chini. Umeona mpaka hapa hivi kuanzia maeneo ya hapa. Sawa. Lakini nitachukua hii line nitaipush juu kidogo kama hivi, maana yake nataka blur isiwe nani sana. Let's say tushushe chini. Kuanzia hapa hivi. Hapa inakuwa iko fresh. Sasa kingine kinachofuata ni kupunguza kwa sababu tumeweka imekuwa too much na mtu akiangalia anaweza akaona kabisa kwamba hii ni editing ambayo alo edit hajui nini anafanya. Kwa hiyo nitapunguza, labda nitaweka 45. Umeona, ama tuweke 55 nadhani inatosha. Nitaweka okay. Sasa ukiangalia kwa makini ni kwamba blur ndio ipo, lakini kuna kitu kinaitwa hazy fulani hivi ambayo inatokea humu pembeni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu aliyopiga hii picha blur aliweka kwa kutumia kompyuta na sio kupitia hiyo expensive lens aliyokuwa nayo. Sasa tunataka tuondoe huu uchafu. Tunafanyaje? Ni simple. Unachotakiwa kufanya ni hivi. Chukua hii picha, nenda edit, copy, alafu double click kwenye hiki icon. Utakuja eneo hili. Nenda edit, paste in a special, kisha paste in a place. Manake tumeicopy, tumekuja kuipaste picha kwenye location ile ile. Tunachotakiwa kukifanya ni kubonyeza control na kukliki kwenye thumbnail, manake tunataka hii selection ya hii picha. Kwa hapo unaweza ukadelete tu. Bado tuna ile selection, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye select, modify, expand. Tunataka tu expand selection iongezeke. Utaweka namba yoyote ambayo unaona ni sahihi, lakini kwa picha hii nimeona 10 ni vizuri, nitaweka okay. Kwa hiyo imetanuka. Baada ya hapo tunataka ile eneo tufute lisiwe na kitu chochote. Kwa hiyo nitafanyaje? Nitaenda kwenye select tool, nita right click, nitasema content aware fill. Na hii nao ni feature ambayo ipo kwenye Adobe Photoshop CC 2020 kwenda mbele. Kwa hiyo kama hii feature haipo, update software yako ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo baada hapo unaweza ukaona kwamba mtu wetu amefutwa, maana yake ni robot linajaribu, ama kwa lugha nyingine tunasema AI, artificial intelligence, ubongo ambao ni sio halisia, ambao umefanya mahesabu, umejaza rangi, michoro kuhakikisha kwamba imefuta ili eneo. Umeona? Baada hapo nitakachokifanya nitaweka hapa, nitasema current layer, kisha nitaweka okay. Baada hapo unaweza ukaona mtu wetu amepotea, lakini kuna baki hapa vya vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa hiyo unachoweza kukifanya ni nini? Unachoweza kukifanya ni kwenda kwenye sehemu ya hii healing brush tool, kisha unashikilia alt, una click hapa, kisha unajaribu kupaint haya maeneo. Yaani maana yake tunajaza pixel sehemu ambazo tunahisi Photoshop itakuwa imetudanganya. Umeona, kama maeneo ya hapa hivi utajaribu kuweka kama hivi. Unaona, kama hivyo, ili tusije tukashtukiwa. Sawa, na maeneo ya hapa nako ni hivyo hivyo, tutajaza pixel nyingine, maana yake tunafuta. Umeona, maeneo ya hapa hivyo. Sawa, na hapa hivi, labda na hapa. Umeona, so far kila kitu kiko fresh. Baada hapo nitabonyeza Control S kusave. Baada ya kusave nitarudi nyuma kwenye picha yetu. Unaweza ukaona kwamba
ule ukingo ambao ulikuwa unaweka rangi fulani wote umepotea. Umeona? Kwa baada hapo unachoweza kukifanya, kama unataka uedit zaidi, uongeze blur ama upunguze, unachotakiwa kufanya ku double click kwenye blur gallery. Unaweza ukaona effect inarudi tena. Kwa unaweza ukasema labda badala ya 55 tuweke 60. Taweka okay. Na hapo unakuwa umemaliza zoezi zima la kuweka blur katika picha yako. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kujifunza Adobe Photoshop kwa undani zaidi, lakini unakwama kwa sababu video za YouTube sometimes zinakuchanganya, nayo solution hiyo ni kwamba ninayo course ambayo inaitwa Adobe Photoshop Master, ambayo inakufundisha hatua kwa hatua jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop. Kozi hii imegawanyika katika modules 8, ambapo kwanza kabisa utajifunza basics za Photoshop, utajifunza tools za Photoshop, utajifunza masuala ya lights, color and adjustment, utajifunza masuala ya creative, yani kudesign poster, kudesign matangazo ya aina tofauti. Utajifunza photo retouch na mambo mengine yote yanayohusiana na issue za photography kwenye upande wa editing, lakini pia utajifunza masuala ya photo manipulation, photo colorization na mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa packed katika mtiririko maalum utakao kuwezesha wewe kujifunza kwa urahisi na wepesi zaidi. Na kizuri, kozi hii ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama unataka kujifunza ama unatamani kujiunga na darasa langu hili, unachotakiwa kufanya, kwenye video hii chini katika description nimeweka link ambayo uta sign up ama utaenda kununua kozi direct. Kwa hiyo natamani ujiunge nami katika kozi hii. So tutane tena katika wakati mwingine, lakini usisahau kuniandikia comments, subscribe katika channel hii kwa sababu kuna mengi sana utajifunza siku zijazo.